Ndio maana mpaka ukiangalia wao wa Pentecost na matata wa Pentecost, na nadhani kwamba hapo katikati walikuwa wanyenyekevu sana kabla ya mwaka 2000. Walikuwa ni watu walijikana sana. Walikuwa ni watu ambao dunia walikuwa hawaitaki. Walikuwa ni watu wa kushinda makanisani. Ni watu wa kuona kuwa katika hali ya maskini. Lakini baadaye kufika mwaka 2000 ni kama waliona Yesu hajaja. Hicho onekana kwamba sasa hivi mahubiri yanayofundishwa sana kwenye makanisa ya Kipentekosti ni habari ya utajirisho. Ndio maana Abraham alipata kuzungumza kwamba katika siku za mwisho kama Yesu ikitokea miaka 100 kuanzia 63 kama Yesu atakuwa miaka 100, basi hali ya kupenda dunia ya Wapentekosti itakuwa ni zaidi kuliko hata ya Wakatoliki. Ndio maana leo hii ukiangalia kwa mfano katika makanisa hata Tunduma hapa mijengo inajengwa ya migorofa, yani maishasahau kama Yesu anakuja. Watu wanakamuliwa kwenye makanisa kweli kweli. Kuna watu nakutana nao hivi wanalia, akilia huku anaenda kulizwa kule. Akilia huku kwa wanashindana kujenga makanisa ya gorofa. Kwa hata makanisa mara nyingi basi zamani kwa tu ni mahema. Kwa hiyo haya tunayojenga, kanisa ni watu, hizi ni taasisi za dini ambazo ndio wanazungumza mpaka kipindi fulani wanazungumza hata Chionda na watu wengine. Watu wanaibuka wengi. Mpaka akina Mchokonozi wanapozungumza haya masuala ya kweli. Kwa sababu sasa hivi ina maana kwamba wachungaji wengi wamekuwa kama ni watu wa kunani wa kupenda pesa zaidi. Sasa kwa kuna wakati fulani wanaitwa mbwa. Maana hata aliyozungumzia kipindi fulani akasema Paulo katika 28 Mathayo, mtakapoondoka mimi mbwa mwito wakali watakuja wasilihurumie kundi. Isaya 56:10 anasema mbwa hao hawashibi na wachungaji wasiolijua neno. Kwa namna fulani kwa sasa hivi injili iliyopo tofauti na injili ya kina Petro na Paulo. Ni injili ambayo kwa namna fulani ni ya biashara. Ni injili ya kuwafanya watu saa nyingine mindset, maana yake ni kwamba mtu tuna watu mimi nilikuwa nao kabisa kina mama wa kila namna, yani amebanwa, ina maana apelekwa kwa msisimko. Halafu kuna wakati fulani ukiachunguza maandiko wewe anakuambia ndiko huwa roho huisha. Lakini Biblia ni hivi, iko pande mbili. Kuna watu kama Waislamu watu wengine katika ile Yohana 5:39 anasema mnayachunguza maandiko mkidhani ya kwamba mna uzima wa milele ndani yenu, badala ya kuja kwangu mpate uzima. Kwamba maandiko peke yake hayana, lakini Waberoya waliambiwa katika Mathayo 17 wakalipokea ile neno kwa uelekevu wa moyo, halafu wakayachunguza maandiko kila siku ili wajue kama ndivyo alivyo. Kwa kuna kulichunguza kwa hila, lakini kuchunguza kwa nia njema ya kuboresha, hicho ndio jambo la msingi zaidi. Ndio maana Yesu wakati kwenda Emau akasema akawafunulia wale jamaa akili zao wapate kufanya nini? Kuelewa maandiko. Kwa hiyo sasa kama hautaki watu wengine waelewe maandiko, una ajenda ya siri, unataka kuwatawala watu. Watu ni Wakristo. Kwa hiyo sisi tunachozungumza hiki, hata ndugu msikilizaji, tunavyozungumza haya masuala, tunazungumza swala ambao kuna research. Katika kitabu cha Hosea, nadhani sura ya 4 mstari wa 6, kuna mara anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini Danieli sura ya 12 inasema hivi, wengi watakwenda mbio huko na huko na maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Leo itazungumzia katika masuala hii. Naweza nikakaa kama tunavyokaa hapa tuna rekodi, baadaye tukarusha. Lakini kuna kipindi ambacho nafikia hatua ukiongea haya hakupi mtu ana kanisa likubwa amejaza watu hivi. Sasa ukiokoka anatamani kwamba akutumie wewe, yani maana umeokoka umtumie. Sasa leo hii dunia ukificha vitu vyako kujifanya unafanya, tunakwenda mitandao duniani inakwenda, maarifa yameongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba ni kipindi ambacho ni kufunua mambo yote, kwa sababu utamfanya nini mtu atokee Chionda, atokee Mchokonozi, atokee nani, ni halisi kabisa, kwa sababu akili za watu ni mgando. Akili zimegandishwa. Kwa hiyo ndio bwana msikilizaji wangu, unaposoma najaribu kumekupa hayo maandiko, na ili endelea kusubscribe ili kwamba mwisho wa siku tuna vitu vingi vya kukupa.